Vipi? Safi blaza. Habari za huko? Huko nzuri tu. Sijajua wewe hapa. Naona umekuja na mgeni. Kuja na mgeni, huyu ni shemeji yako. Naitwa Vivian. Karibu shemeji. Lakini blaza, imekuwa ni mapema sana, alafu pia ni ghafla sana. Yaani imekuwa hivi? Ni kweli dogo wangu, imekuwa ghafla. Lakini kama unavyojua tumetoka kuwapoteza wazazi wetu, hivyo niliona tutabaki wapweke humu ndani, nikaona nimlete mwenzangu. Sawa kaka. Nimekuelewa. Alafu ukizingatia wewe ni mkubwa wa sasa, wewe ndio kiongozi wa familia, siwezi nikakupinga. Nashukuru kama umenielewa mdogo wangu. Baby, sawa baby. Haina shida. Mdogo wangu, nipatie 200,000. Nataka nitoke na shemeji yako mama. Pesa. Sawa. Iko chumbani pale mezani. Nitachukua. Sasa dogo, nikuache na shemeji yako mama. Hapo baadaye. Familia imepotea, hakuna tena amani, kila siku machozi, kila kona ni huzuni. Shida nini na mbona umerudi hivi? Ndogo, nikwambie kama una mdudu fulani hivi kaniingia, gani mdudu unamaanisha nini? Huyo mwanamke anakuja naye hapa amenipelekeza huko, kaondoka na hela zangu. Kwa hiyo niambia shemeji yangu ameondoka na nimwambia shemeji yako ondoka na hela zako. Nataka sielewe mdogo wangu. Sawa? Ndio achagua. Baada kunywa pombe yani analeta maumivu, mala wanawake wengi kutwa kuleta aibu. Oh, the house of I'm so happy.
najiuliza kwa nini, nipate wapi majibu, maana naona fitini. Baada kunywa pombe yani analeta maumivu, mala wanawake wengi kutwa kuleta aibu. Oh, the house of pain. Oh, the house of pain. Oe. Vipi familia vipi? Ndo. Kuna shida? Shida kubwa. Niambie vipi? Nataka unipeleke nyumbani. Nilikuwa naenda nyumbani. Nimepotea sijui njia. Naomba unipeleke nyumbani. Pombe hizo. Maisha boss. Okay, unaishi wapi? Naishi karibu kwa Mzee John hapo, kwa Mzee John kama ufahamu karibu. Okay, kwenye kona pale. Ya, ndio napoishi pale. Nipeleke nyumbani. Najiuliza kwa nini, nipate wapi majibu, maana naona fitini. Baada kunywa pombe yani analeta maumivu, mala wanawake wengi kutwa kuleta aibu. Oh, the house of pain. Oh, the house of pain. Oh, the house of pain. Kaka. Sasa hapa kulikuwa kuna kazi. Kazi nimepigiwa simu imalizie tena. Kazi ya hivi. Wewe vipi? Mimi nimetulia shemeji yako hapo, unaweza nafanya upumbavu hapo. Kazi kitu gani bwana? Nenda huko na kompyuta yako huko. Mimi nipo hapa na enjoy na shemeji yako, naletea habari za kazi. Chana nayo. Wewe vipi bwana? Wewe. Hebu kaa hapo. Nenda kaa hapo. Baby. Cha mara moja. Yangu. Nenda chuma. Unaweza ukawa na kitu chochote cha kuniambia? Blaza. Unajua toka wazazi wameondoka humu ndani, umebadilika sana. Shindwa kukuelewa. Sawa, wewe ni mkubwa, ni mtu mzima. Siwezi nikaingilia mambo yako. Lakini huku ulipofika, dhahiri naona unapotea. Wewe binti si mwanafunzi huyu. Na isitoshe, maana ni mdogo sana kwako. Unajua nini kitatokea baada ya wewe kumpa mema? Jaribu kubadilika blaza. Wewe. Afu ukome kunishauri vitu vya kipumbavu. Mimi nimetulia na shemeji yako hapo analeta vitu vya kipumbavu. Afu hujui kama mimi ndio kichwa cha familia humu ndani.
Hebu nenda huko. Sikiliza mwanangu, kama nilivyokuambia, hakikisha kila kitu kinaenda sawa. Nimechoka kuhangaika babako. Acha wasiwasi Mshua, mimi ndio Double B, hilo limeisha. Hakika najivunia kijanangu. Boni. Mjomba, nimeitikia wito wako, ndio maana niko hapa na nimekuja na kaka yako pale. Nadhani kila kitu kitenda sawa na mtaishi naye hapa. Yaani mjomba, imekuwaje? Yani umefikiria nini hapa kwa kusema taishi naye hapa? Nilijua tu wewe dogo na roho mbaya, ndio maana nikataa nisiishi hapa. Kwanza nikiishi hapa nitanenepa au? Wewe mwenyewe unenepi. Amna bro, kwa nini tutikishane huko? Yaani wewe hujanielewa tu. Mimi nilikuwa nasema anko imekuwaje amefikiria wewe uje hapa. Unajua najua bro, wewe ndo mkombozi wa familia. Yaani ukiwepo hapa kila kitu kitakuwa sawia. Au vipi bro? Hapo sawa dogo. Nilidhani fezea. Vipi kwanza? Kuna msosi hapa maana na ubao kinoma. Wanangu hao, mambo si ndo hayo? Basi mimi naomba niwaache. Anko, mbona haraka sana? Mambo si yameisha anko. Si tupo. Tunashukuru. Asanteni sana. Asante. Dogo, kama nilivyokuambia, huyu ni shemeji yako, atakuwa hapa nyumbani kwa ajili ya kazi ndogo ndogo za hapa na pale, au sio baby? Yes babe, don't worry. Sawa, haina shida bro. Nimefurahi kusikia hilo. Sasa mdogo wangu, mimi naona nikuache kidogo na shemeji yako hapa. Nifike hapo kidogo, utabaki naye hapa. Sawa? Yes babe, no worry. Shemu huyo. Shemu wewe Samda. Unavutia kwa kweli. Natamani kama vile ningepata nafasi ya kuwa na wewe. I wish kama ningekuwa na kuchana chana nywele. Vipi? Kwani kuna tatizo? Lakini shemu. Vipi? Kali shamba. Lakini hapana, simwachi. Wallahi na hapo simwachi.